Wewe mtaalamu kajua huyu mzee sio babake. Inamuuma sana kwa nini alifichwa wakati mrefu. Akijua kwamba ndo babake. Sasa mtaalamu aliondoka analia. Ambia kwa nini umefanya hivyo? Miaka yote hiyo unanificha. Kwani usingeniambia ukweli? Kwa nini umenifanyia hivyo? Wewe mtoto jitazame. Mimi ni babako mlezi hata kama sio babako mzazi. Nimekuhudumia mpaka ukafikia hapo. Uwezi ukanipazia sauti mimi. Tena ukome na ukomae. Umesikia kijana? Hata siku moja usije ukanipazia sauti. Mimi ni babako mlezi eti. Mbavu. Mtaalamu kashachanwa live kashajua kwamba kumbe babake sio huyu. Alikuwa anajua ndo babake, kumbe sio baba. Huyu ni baba mlezi tu ambaye aliamua kuchukua jukumu la kusaidia basi huyu mtaalamu kulelewa kutokana na matatizo yaliyotokea hapo zamani. Okay. Huko nyumbani kwa wawili ambao wameoana baba, wamependana, wapendeza mno. Haya. Yaani wana furaha, yaani haisemekani. Ai, emka hapa kwanza baba nani? Eh? Kizaza. Okay. Acha. Yeshkunjwa. Uwezi ukafanya hivyo. Wewe tulia, acha wenge, mimi mke wako eti. Eh? Mwanamke anamweleza kweli ushanioa na sasa kinachofuata ni kukuhudumia. Hii ni mara yangu ya kwanza kukuosha miguu. Wewe kama mume ambaye umenioa. Umesikia eh? Kwa hiyo ondoa shaka baba nani. Umesikia? Eh? Mtaalamu anaona aibu. Si unajua nini bibika hapa? Miguu ni misafi. Eh? Cha uoga wewe. Sisu shi sisu. Ambia kusema kweli, nakupenda kutoka moyoni. Na kila ninapokuona natabasamu. Eh, basi wote wanatabasamu. Mtoto ana vidimples. Ah, mambo haya. Eh, kishafikaga wakati huu basi. Ni wakati wa malavidavi, ni wakati wa kuonyeshana upendo wa dhati. Eh, wanzaga tu mikono. Kuashiria kwamba watu tunapendana. Una mambo haya. Binti anamwambia kwamba sikuwahi kupata furaha kama nilopata leo. Mtaalamu naye anasema sijui hata kwa nini sikukuambia mapema haya. Nyumbani kwa mzee mzima ambaye anaitwa Tianjuang. Alikuwa amekaa zake hapa amejituliza. Anakumbuka mtoto ambaye amesaidia yeye kukua. Paka kafikia hapo alivomfokea. Ambia kwa nini umenificha miaka yote hiyo? Eh, ukuniambia ukweli kwamba sio babangu mzazi. Eh? Wakati mama naye yuko katika ibada. Alibakia kuomba tu. Kwa miungu ambao wanaiamini, alibakia kuiomba na kuendelea kuitukuza miungu yao. Okay. E, kumbuka basi ni nafasi nzuri, nafasi ya 57 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Talama akumbuka kitu alichomwambia dogo kwamba hata kama mimi sio babako mzazi, ni babako mlezi. Wezi ukanipazia sauti, tena ukome na ukomae. Mwona mambo. Iyo anakumbuka mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Asa binti kashajua kwamba huyu na yeye na Chiko hakuna udugu hapo. Tena amna tandoa kache babake na mamake. Na mtaalamu Chiko. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi na mama anaishi kama shaman katika hii nyumba mtaalamu Tianjuang. Kwa hiyo binti alikuja kwa mtaalamu.
别怪娘，娘有自己的苦衷。为了你，她家境冉家二十多年，天天吃斋念佛。阿比亚卡卡，哎，我听不明白，是你妈不要开玩笑的。ni mambo ambayo yanatokea katika maisha. Wamekwenda. Aambia kwa nini walinidanganya? Nijua. Ni kwamba nilijua nimekukosea nikijua ni ndugu yangu wa damu. Kwa yale ambayo tulitenda hapo awali. Au ulirizika na yale mambo ambayo yalitokea? Mimi niliuma sana ule wakati haya alipotokea. Nikajua kwamba baba yako ni baba yangu. Kumbe tu ni mtu ambaye alishika dhamana ya kumsaidia mama kunilea. Shukran. Kama ndo hivyo, kutashishima. Inabidi tu mimi na wewe tufunge ndoa. Shi. Binti akasema bila shaka. Hata mimi niko tayari kwa hili. Tamweleza baba kwamba sisi tunapendana, tufunge ndoa tu. Kwa kuwa sisi sio ndugu wa damu. Na unasaba wetu ni mahusiano ya kawaida tu katika kusaidiana. Inabidi kweli tuoane ili tukuze udugu. Kwa hiyo hata mimi niko tayari kwa hilo. Muona binti jinsi anavyompenda mtaalamu. Yeye hapo awali alijuaga ni kaka yake. Elea kumuita kaka na kumheshimu, kumbe hawa sio ndugu wa damu. Yaani ndugu wa baba mmoja au mama mmoja. Ni kila mtu ana mzazi wake. Kwa hiyo binti akamwambia usihofu, hayo yote tutayafanya. Binti hadi machozi yanamtoka. Anaambia usihofu. Najua ni ngumu sana, takribani miaka 20 tumefichwa siri hii. Lakini leo tumeshagundua ukweli wa mambo. Hivyo basi hakutakuwa na shaka au kutakuwa tena mtafaruku baina yetu. Kwa sasa tutaishi maisha ya kujiamini, kwa kuwa tunajua kila kitu na tumeshaambiwa kila kitu, japokuwa sio kwa mdomo hivi, ila kwa kusikia tu na kuamini haya mambo, itakuwa kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo mpaka hapo ni kuwaeleza wazazi wetu. Wanataka waeleze wazazi kinagaubaga kwamba wao wanapendana na wako tayari kuoana ili kuunganisha udugu. Muona mambo haya. Talamu anaambia, tokea hapo mwanzo mimi nilijua kwamba ni ndugu yangu, lakini kumbe sio ndugu yangu wa damu bana. Kwa hiyo utanisamehe kwa yale ambayo yalitokea bahati mbaya, kwa kuwa sikukusudia. Haya, Chiko anapata kitu mpya kabisa, mtoto wa general. Na yeye alikuwa akiishi kama mtoto wa general hapa, kumbe general sio babake. Ila ni mtu tu ambaye alimheshimu na kumpa thamani mama yake kama shaman katika nyumba hii. Yaani mtu wa ibada ibada. Talamu anaambia binti, asante, pasina kuwa wewe kuyagundua haya, mimi nisingekaa nikayajua milele. Na ningejilaumu milele nimekukosea wewe kama ndugu yangu. Afadhali sasa nimejua ukweli kwamba yale yaliyotokea ni bahati mbaya, lakini haukuwa ndugu yangu wa damu. Haya, binti naye amekubali. Okay. Siku inayofuata ndani ya parangulwa. Unajua tena baada ya likizo huwa ni katika kuelekea katika kazi. Leo hii wataalamu wakina Tagaa sasa ndo wanaondoka, yeye na mke wake na shemeji yake. Wanawahitajia wa maisha mema, watu waishi kwa amani na baraka tele. Ambe, lakini si mgekaa jamani, kesho kutwa tu tutafanya zile sherehe. Hey, hala, ni chi nara? Talo. Anaambia nawasindikiza kidogo. Kesho chi nara? Ai, hautachoka? Anaambia ina tabu, nitawasindikiza kidogo vijana. Na, shelai huyo haizi. Wakati ngoja nitangulie mbele.
应该在。我咋哭见？啊！哎，木在那出没个。大叔，孩子们，跟上八老大叔。祖宗山的六。俺别过啥啥，其实我咋看没发你球，没摸过，那不会，那没马基尼。这里。哎呀，我搞错西嘛。啊，过我咋子呢？我那去弟弟。Wanameki iti baba. Hatimaye sasa wanaruhusiwa kuondoka. Haya, twendeni. Wako wanawasaidia kuwakokota farasi wao. Hatimaye sasa wataalamu wanarudi kazini. Hii ni safari ya kuelekea ndani ya jeshi. Hii ni nafasi nzuri ya 57. Alright, mimi sina la ziada katika nafasi ya 57. Kitu ni the last story ya baba michamboni kama kawize kama dawa. Top man selector Singano DJ mtoto boka. Tukutane katika nafasi ya 58 na kuendelea. Huko watu wanataka kuelekea ndani ya jeshi katika eneo la vita. Yaani katika uwanja wa vita unaitwa battlefield. Huko ni kizaazaa, kila mtu ameshajiandaa. Mwenye kuwa ameshaoa, kama ni kuacha ameacha basi. Historia kwamba ameshaoaga, hata kama atakufa kwa jeshini, kama alibarikiwa mkewe kunasa basi ujauzito, ataporudi, kama atarudi salama atamkuta mtoto, na kama atarudi akiwa amekufa bado itakuwa damu yake iko katika dunia. Kwa hiyo mimi sina la ziada hapo nafasi ya 57. Atukutane 58 na kuendelea. Moto ni moto kwa kweli, na moto unachoma nyama sasa hivi, sio viazi tu na mahindi, ni kizaa za. We'll be right back.